Karibu na Rumu Sekondari, shule ya Jimbo Katoliki Moshi, inayoongozwa na masista wa bibi yetu wa Kilimanjaro. Kwa jina naitwa Sister Cleopa Sarita, ni mkuu wa shule na Rumu Sekondari. Na Rumu Sekondari iko mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai. Shule hii ina mitipuo ya sayansi, biashara na sanaa. Inatoa maadili mazuri, maadili ya Kikristo. Na shule hii haichagui kabila, rangi wala lugha. Inapokea wanafunzi wa aina zote. Karibuni na Rumu Sekondari, mpatie mwanao elimu nzuri. Tunao walimu wenye uzoefu wanaofundisha maadili mazuri, na mwanafunzi wako afikapo hapa shuleni atajifunza mambo mbalimbali, mambo ya kiakademiki na mambo ya dini na mambo ya shughuli za nje. Tunapokea wanafunzi wanaojiunga kwa kidato cha kwanza 2019 na watakaopenda kuhamia. Karibuni sana na Rumu Sekondari. Namba ya simu 0762 572958. Asanteni.